Lakini mama Kazola, huku ni kuvunjiana heshima. Tena kuvunjiana heshima kweli kweli. Hivi kweli wewe mwenyewe umeona? Nimekuja na jamaa yangu. Niko na jamaa yangu pale sebuleni. Nimekuita hata utake kuja. Nimeita midomo mitatu. Mama Kazola, mama Kazola, mama Kazola, huko kimya tu. Hivi kweli ndo tabia gani hiyo? Ili mimi nionekane kwamba hapa nyumbani sina sauti. Nionekane kwamba mimi hapa siheshimiwi. Ndicho unachokitaka. Ndicho unachokitaka mama Kazola. Sasa mimi hebu nifanyie wepesi. Shida yangu sio kubwa. Naomba zile dokumenti za lile shamba. Na ile nyumba mimi nimepata mteja wa hela nzuri. Nikimkosa leo huyu mteja, sintompata mteja mwenye pesa nzuri kama hiyo. Naomba nipe mimi hiyo dokumenti. Sitaki maneno mengi. Nipe kabisa. Wewe mzee laje abu wewe, hebu kuwa na adabu. Naomba basi wewe na adabu. Hivi mimi ni wakuniita kwa wasela wenzio, yani ni nikajipange na wasela wenzio au hawajinga wajinga au kweli? Jamani, ujie mwanamke ana heshima yake. Kwa kwenda kama mimi nikapangane hapo. Hivi mzee utakuwa lini? Hebu ana mashavu walivyokushuka. Yaani una furaha. Ungejua furaha yenyewe unaifurahia mwisho wa siku itakuwa ni kilio nikuambie. Ujui kweli kama ni matapeli. Yaani ni wasera kabisa wanajulikana. Na nasiye mjua kibwana. Kibwana ni tapeli mkubwa. Yaani hapo una furaha kwenda kuuza mali zako kwa watu matapeli. Yaani wewe unahisi sasa hivi ni pepo eh? Utakuja uone ni moto. Tena moto wa kuotea mbali. Wewe furahia tu. Uwa uzee wako unaweza kufanya biashara gani? Yao na furaha kwenda kuteketeza mali zako kwa watu matapeli. Kila mtu anamjua kibwana, lakini wewe leo unajifanya humjui. Ije hapo hapo. Nasema ije hapo hapo. Naomba funga kopo lako. Funga kopo lako nisije nikakulalua lalua mara moja. Nitakuchakaza. Nasema nitakuchakaza ukiendelea kunitukania ndugu zangu. Au ni ndugu zangu mimi? Au ndio wanaojua thamani yangu? Ndio jamaa zangu wa karibu hao. Hao ndio watakao nizika. Utanizika wewe? Siku nikifa hao ndio jamaa wa kunizika na kuja kunibeba mimi, kunipeleka kaburini na kunichimbia kaburi. Wewe utakoma kazi zako tu huko unacheka na marafiki zako. Tena sitaki kuniambia hizo habari. Usinitukanie marafiki zangu kabisa. Mama Kazola, chunga adabu yako. Ninachohitaji mimi ni document. Nipe hati ya kile kiwanja. Sihitaji mambo mengine. Mambo ya usela, uhuni, kutapeliwa. Unajua wewe? Wewe si mwanamke tu. Wewe ni mwanamke na utabaki kuwa mwanamke siku zote. Muone jinsi ulivyo kwanza. Ndio maana nilikupa talaka. Au inakuuma? Inakuuma? Hebu nipe document. Inakuuma. Inume kwa uzuri gani ulionao? Lione. Kwa taarifa yako, document sina. Kamuulize mwanao Kazola. Jana usiku alizichukua mwanao. Anayejua samani hivyo vitu. Kasema ukivitaji nenda kamuone. Umekuja na flau na rukaruku, nafikiri mimi nimekuja na document. Pumbavu. Sina document mimi. Mimi ninakula, ninalala vizuri, niko na vipenzi vyangu, inatosha. Sina tamaa kama wewe ya sijui viwanja, sijui manyumba. Mimi hivyo vitu hata vinihusu. Hivyo vitu havinihusu. Mtajua wewe uko na mwanao. Hata vinihusu kabisa. Ulijua kwamba umejificha? Ulijua kwamba umenikimbia? Kumbe unaishi hapa tu. Sasa leo utanitambua. Nataka nikuchakaze afu nikakulaze selo. Pesa ninayo, nina pesa chafu. Leo utanijua mimi ni nani. Mjinga mkubwa wewe. Yaani ungejua kwa watu wenye pesa dunia ni pana sana, lakini kwa watu waganga njaa kama wewe dunia ni ndogo, hata kiganja ni kikubwa. Sasa leo nataka nikuonyeshe unijue mimi ni nani. Mjinga mkubwa wewe. Unaweza kumuibia mtu mwenye pesa zake? The boss lady. Yaani nashangaza sana wewe kikaragosi. Ngoja leo nikuonyeshe mimi ni nani kwanza. Ehe, dada kulikoni? Unagonga gonga milango ya watu kila mara. Haya niambie, unasemaje? Nakuuliza, unasemaje? Wewe ulijua umemaliza kazi eti? Ulijua umemaliza kabisa? Ulijua sitakupata? Malaya kahaba mkubwa wewe. Sasa sitaki nini wala nini.
Nachotaka nirudishe pesa zangu, nirudishe kila kitu changu kabla sija kupeleka polisi. Jalo nataka nikuchakaze. Leo utanitambua mimi ni nani. Alafu nikimalizo leo unalala ndani. Na nitapanga mimi utatoka lini. Ndio utajua mimi sio mtu mwepesi mwepesi. Mimi ni mtu mwingine. Hii ni level nyingine. Mpumbavu, mjinga mkubwa wewe, shetani kahaba. Unanipiga? Unanipiga? Ngoja nikuletee vitu vyako, subiri kidogo. Baby, yule Anna amekuja, yupo hapo mlangoni. Amefika amenipiga, yani kanipiga sana baby. Afkani sukuma, na kama unavyojua mimbangu bado changa. Ataniharibia kiumbe changu, baby. Baby, nenda kafanye kitu kwa ajili yangu tafadhali baby. Nenda kaongee naye. Mshenzi huyo anifahamu. Ngoja niende. Pumbavu huyo. Wendo Anna, si ndio? Unampiga mke wangu tumboni? Unampiga mangume tumboni mke wangu? Unamzaba vibao? Unajua kama ni mjamzito? Wewe kama nani? Nakuuliza wewe kama nani? Au unataka nikuchukulie hatua? Nikupeleke polisi nakuuliza? Nikakushtaki? Nakuuliza nikakushtaki? Au nikukanyaga kanyaga hapa? Wewe kama nani? Nakuuliza unanyatumbulia macho yako hapo? Wewe kama nani? Kaka, hapana. Mimi nimekuja. Nilikuwa na mdai hela zangu. Ondoka hapa malaya mkubwa wewe. Muone na macho yako hayo. Macho mabaya kama mtoto wa shetani. Nasema potea na hesabu dakika mbili. Ole wako ni kukute hapa. Ondoka. Mama, vipi tena? Mbona nasikia kama baba anakugombeza? Kulikoni tena mama? Sirishage hayo mama. Yaani mwanangu, baba yenu sijui amekuaje. Yaani baba yenu kama mwenda wazimu kabisa. Yaani mimi sijuti kumwomba talaka. Yaani hapa na fly sana. Yaani sasa hivi amebadilika. Sikaja na yule tapeli yule. Kila mtu anamjua. Kaja naye hapa. Eti anaanza kusema na kuita huitiki. Unanionea wivu. Sijui leo inakuuma. Yaani kanigombeza. Nimepata mtu ananipa mamilioni ya kutosha. Unafikiri nitapata wapi mteja kama huyu tena niambia hivyo? Wakati ni mtu wenyewe litapeli, sijui kashasahau nini kwa sijui kwa sababu kawa chizi hata akumbuki mimi hata sielewi. Yaani ni mtu tapeli analijua lakini eti kamwamini. Kwa hiyo kwa nataka mimi nimpe hati ya nyumba na hati ya kiwanja. Sasa mimi nivitolea wapi? Wakati mwanae kazoa alivichukua hivyo vitu. Na akija kazoa namshtakia. Mimi siwezi kuvumilia upumbavu kama huo. Yaani baba yenu basi tu jamani. Basi mama, pole sana mamangu. Usijisikie vibaya. Mchukulie tu kutokana na yeye alivyo na matatizo yake. Halafu mama, kingine, mtu kishamjua hakusumbui. Yule unamjua kabisa madhaifu yake. Hata sikuumize kichwa mamangu. Lakini pia nitampigia Kazora sasa hivi. Nampigia ili aongee na mzee wake asikusumbue mamangu. Mama, usijali mamangu. Basi twende jikoni nikakusaidie kupika, maana naona hata muda ya kupika tayarishaondoka. Twende mamangu, usiwe mpweke, nipo kwa ajili yako. Vipi, mbona umekuja mikono mitupu? Wewe acha tu. Hivi kweli document gani mda wote huu? Yaani document tuweza kufika kuchukua, tena mmenda watu wawili mmefika, mmeshindwa hata kuzileta. Basi hata kama kuna dharura, kwa nini usimpe mmoja azilete huko hotelini kwanza? Tukute tumemwonyesha huyu mteja atupa advance. Si ujinga huu? Yaani nimezungukwa na watu wajinga sijapata kuona. Mimi mteja nimemzegelesha kuanzia asubuhi namzegelesha hadi mchana hii namzegelesha tu. Nyie hamuonekani. Mko wapi sasa? Kibwana mshenzi, baba akazola naye mshenzi tu. Hadi sasa sijawaona. Ndio vitu gani hivi? Jinga tu kabisa. Yaani mama mtu ameondoka amejirundika tu nyumbani. Unaweza ukakuta yako huko yanakula chapati tu, yanakunywa na chai. Yamefika huko kaboteka, yakasahau kana kwamba tuko kwenye utafutaji wa pesa. Yaani mimi si
Yani nize nikatamani nikuatafuna tafuna hata ujinga kabisa nye. Ola. Ah, kaka, umama kuja. Imekuwa gafa sana. Hata kunipigia simu kaka. Ninge kuandalia walau vitafuno kidogo. Unajua kwa sasa hapa ofisini nimeshaanza kuwa mwenyeji. Najua wapi mandazi yanauzwa, wapi chai inauzwa. Najua vitu vidogo vidogo kote vinakopatikana. Sasa nashangaa ghafla tu umefika. Tena hata bila hata meseji. Ungenitumia hata meseji kaka. Umekujaje hivyo kizembe bro? Unaboa sana bro. Ah, mdogo wangu. Mandazi tena. Mimi niko vizuri. Niko vizuri sana. Ni vile hujanizoea tu labda. Mimi napotoka nyumbani nikiwa nimeandaliwa chai na mke wangu. Nikisha kunywa chai ya nyumbani, huwa sijisiki kuongeza chochote. Isipokuwa kahawa tu peke yake. Labda, kama siku nikija tena kukutembelea, niandalie kahawa tu basi. Sitaji chai, vitafunwa, wala chochote kile. Mimi kahawa tu inatosha. Muda wowote ule. Nimepigiwa tu simu hapa na boss Kazora. Nikaja ghafla. Ndiyo maana sija kujuza. Mimi mwenyewe sikuwa na ratiba kabisa hata ya kufika hapa. Isipokuwa bosi, si unajua tena bosi akishakuita, lazima uende haraka sana. Nataka nikuonane na Kazora tafadhali. Tutaongea tu madam nipo hapa. Sawa kaka Nshomele, ana shida mimi nipo. Ingia. Yaani unaamua kunikodea jambazi mimi? Mimi ana unanikodea jambazi. Hivi unanijua vizuri. Jitu lenyewe lile livuta bangi tu. Eti mwanaume. Ukitumwa mwanaume na unamleta huyo. Pumbavu. Wote wajinga tu. Yaani hata akili zenu ni zero. Yaani ukichukua zero ya yule na yule zero, unapata tu zero. Pumbavu kabisa. Yaani nitakukamata tu. Nitakukamata. Unajidai kwenye hivi vichochoro ulivyopanga, sio umepanga, sio umekodi. Yaani nakusubiria huku huku. Yaani ni basi tu, unajua pale kwanza nimefanya tu kuwaheshimu, lakini kwa na uwezo wa kuwakumuta wewe na huyo mvuta bangi mwenzako, na wala msinifanye chochote. Yaani basi tu, lakini nitakufanya kitu kibaya sana. Huwezi ukanibebi hivi afu mimi unikodee jambazi mimi. Wewe subiri, subiri tu. Ananipiga kabisa eti mimi hivi ananijua mimi ni nani, na uwezo wa kuwalaza wote ndani na nikapanga hata mkee mwaka mzima. Huo uwezo ninao. Pumba. Asikutishe yule mjinga. Nishamza baba zake vibao. Hawezi akarudi hapa tena. Akileta chokocho kwa kukusumbua hata kwenye simu, nijulishe. Mimi nipo nitamshughulikia. Asante. Maana unajua alikuwa ameshanitangazia bifu. Hata sokoni siendi. Yaani nilikuwa sina amani, lakini kwa kuwa umempiga, sasa hivi amani ya moyo sasa ninayo. Nashukuru sana jamani. Asante. Angalau naitwa ameonja joto la jiwe. Maana nadharau sana. Mimi sione kama na kipingamizi juu ya hili. Kwa kuwa vijana wote wawili wameelewana. Kikubwa ni kuwapa baraka zetu tu kama wazazi. Mimi nadhani hata mama Esther pia. Mama Esther hana tatizo. Muhimu vijana wao wameelewana. Na wao wana tabia njema. Alafu tena uzuri wanafanya kazi eneo moja. Na kazi zao ni za aina moja. Kwa hiyo tabia zao pia wanafahamiana, na hawajafahamiana leo. Wanaonekana wana muda mrefu. Bila shaka mimi nitaongea na mama Esther, nitamfikishia ujumbe huu. Nikwambie tu kwamba ombi lako la posa halina tatizo. Posa imefika, tutamuuliza Esther. Kama posa anaikubali kuipokea, nitakupigia simu. Mzee mwenzangu, mimi sina neno. Mzee mwenzangu pia, mimi juu ya hilo, na niseme kwamba nashukuru sana. Maana kiu ya kijana wangu, kiu ya Patrick, ilikuwa ni mimi nifikishe kwanza posa. Anaonekana anahitaji kuoa. Wanahitaji watengeneze maisha yao mapema. Na mimi nikaona ni jambo jema. Nikasema hapana. Nitafika kwanza nionane na mzee mwenzangu. Tuyazungumze tuone. Lakini upande wangu, nimeona ni jambo lenye baraka na heri sana. Vijana wetu wakipatana, tena kwa njia nzuri ya kufunga ndoa. Mimi naona hapa ni baraka kabisa. Maana vijana wetu wa siku hizi hawaeleweki kabisa.
wanabebana huko huko, wanashindwana huko huko, hata bila kujua wazazi. Mimi nadhani tuwape baraka zetu. Ili limeisha. Eti Teleza, utaona muda si mrefu. Utaona tu mambo yangu yanavyonyoka. Ulikopita na mimi ndo nimepita huko huko. Hiyo ndio njia sahihi. Ulikuwa unajidai ukajua dasta juu ulipita wapi eh? Ulikopita na mimi nimepita. Muda si mrefu. Utanona na orewa. Tena nikikukuta njiani sitakupata rift na bado nitakutimlia vumbi au maji kabisa na kumwagia. Na sitakupa hata rift. Mjinga kabisa wewe. Kwa ulijua mimi sitajua eh? Soon utaona mambo yangu yanavyonyoka. Yaani atanyoka kama lulu anakuambia. Kila kitu nimeshajua. Subiri tu utaona. Kama ndio waganga wako wamekudanganya hivyo, kwa taarifa yako umechelewa. Yaani kama unahisi umewini, nikwambie tu huko kwa hao waganga unaenda kubeba mizigo ambayo hutaweza kuja kuitua. Wapelekee tu chakula. Mganga mwenyewe hana tamke, unamkuta ana ukakasi huo. Hafa nakona na ulivo mweupe. Yani wewe utaliwa wewe. Utaliwa wewe. Haya mama, kazana. Kazana kabisa kupeka chakula. Peka hicho chakula watu wakashibe. Nenda kila siku mama ete. Hafu usubile matokeo kama utayaona. Ete mama. Yani umechelewa sana. Mimi nakona mjenja kume mjinga mmoja tu. Endelea. Ete soon matokeo tutayaona. Na kweli muda si mrefu tutakuona. Kama sio ukimwi mimba, subiria jibu kati ya hayo mawili. Utakuja uniambie ni kipi kiko sahihi. Teleza, unasemaje? Unaniambiaje Teleza? Nasemaje? Kwani hujasikia? Hivi unajua ganga wewe, shauri yako watakukula mpaka basi. Alafu mwisho siku nataka unitee jibu moja. Eza ukimwi au mimba, kipi ulichopata kwa mganga? Mafanikio yapi uliyopata? Nitahitaji jibu moja tu, au kama ikiwezekana utaniletea majibu yote mawili. Hiyo ni homework nakupa. Utakuja uniambie tu, lazima utakuja uniambie. Mkuu, samahani mkuu. Huyu bwana alivyosikia taarifa zako, alivyopata taarifa kwamba anahitajika aje kituo cha polisi, anatafutwa, akaja nyumbani kwangu, akaanza kunililia hali, akaniomba sana chonde chonde, akasema nisimlete kituo cha polisi, maana alikuwa na mtu aliyekuwa anamuuzia gari, akawa ameuza gari lake pale, akanipatia kiasi changu cha fedha na pesa ya usumbufu. Sasa mimi nikaona mkuu kwamba haina haja hata kumngangania kumleta kituo cha polisi, nikaona nichukue pesa yangu kwanza, na hiyo pesa ya usumbufu alionipa nikasema pia na wewe ni kubalansia kiasi fulani cha usumbufu kwa kukuletea ile mashtaka ya bwana Katunzi. Lakini mkuu, samahani sana kwa hilo. Samahani sana. Najua nitakuwa nimeenda kinyume na taratibu na sheria. Ila naomba unisikilize kwa hilo. Nakuomba mkuu wangu. Na mimi pia sikutaka maneno baada ya kunipa pesa yangu. Hamna tatizo. Lete hivyo vitu. Lete cho kiasi. Maana kama mtu amekulipa pesa na shida yetu ilikuwa kwamba ulipa pesa, ana haja ya kumngangania mtu kama huyo. Kama akakupa pesa na pesa usumbufu, nipende tu mimi hela ya maji. Nipe tu pesa ya maji kidogo basi uende zako. Hakuna kitu kingine hapa. Ah, Katunzi, nipe ugali wangu sasa. Si ushafanya biashara tayari kaka? Ha, na umeona kabisa kwamba nimekuja na ule mzee. Yule kijana wa bosi amekuja hapa na amekupa pesa, umelipa deni. Hicho kilichobaki niangalize basi. Niangaze kiasi changu jamaa wangu. Sasa mbona unaanza kunizungusha tena? Unasemaje? Yaani gari langu nimeuza kitu changu. Nikupewe pesa. Pesa ya kazi gani? Nakuuliza pesa ya kazi gani? Siwezi kukupa hata senti. Wewe mwenyewe umeona hapa, wenye madeni wote wamegawana pesa. Nimebakiza kiasi cha 200,000 tu mfukoni. Kwa hiyo ile 200,000 nikupatie wewe shilingi ngapi? Siwezi kukupa pesa hapa. Mimi nawaza niende kwanza nyumbani katulize kichwa. Siwezi kukupa hata 100. Siwezi, nasema. Nitolee jinga wako hapa. Unaniletea upaka kama kidonda hapa. Muone. Ndio yale yale tu matapeli haya.
gari lenyewe nimeuza kwa bei ya hasara. Maana najua kwanza hata uko tokomesha ndalalia, huko bado ushapata kiasi chako. Kwa huyo mzee ule kuja naye, huyo kijana wa tajiri, najua umepata pesa sio bure. Na wajuaga nyewe huwa mna neno mengi sana na utapeli ukiwemo. Usheni tapeli huko inatosha. Wewe na kibwana lenu ni moja. Siwezi kukupa pesa yangu hata senti. Nendo kashitaki kokote. Kashitaki kokote. Dalali, dalali. Una cheti cha udalali wewe? Una kibali cha kuwa dalali? Au nyewe ndo matapeli tu wa nyumba za watu? Matapeli wa vitu vya watu. Wewe na kibwana mna tofauti gani? Tofauti zenu si majina tu, lakini tabia zenu ni zile zile. Wilson, sikupi hata senti. Toka hapa niondoke kabisa, mjinga kabisa wewe. Yani mimi na matatizo kibao tu kichwani mwangu. Unaanza kuniongezea matatizo mengine tena. Nenda ukalishe familia yako, hayo maneno yako nayo ongeaga mengi mengi hayo. Siwezi kukupata pesa yangu hata kidogo. Yani mimi mwenyewe na msongo wa mawazo hapa. Natembea kwa mguu. Nimerudi kwenye maisha ya kizamani. Vitu vingi vinanichanganya kichwani. Unaanza kunichanganya tena swala la pesa. Pesa yenyewe wenye madeni umegawana hapo wewe mwenyewe unaona. Alafu unalazimisha nikupe hela. Pesa gani hiyo nikupe? Nikupe pesa gani? Mtu anaanza kupita vichochoroni na pita kwa kujificha ficha. Kisa kuuza gari. Waone washenzi nyenye madalali. Mshanikera ya kwanza ila basi tu. Kama najiona niko kwenye shela vile na watu wamenizunguka. Wanatupigia makofi. Nikivishwa pete ya ndoa. Patrick wangu. Hakika. Ndoto yangu imeenda kutimia. Niko na mshengangu pembeni Sofia. Kama namuona jemani. Akiwa na furaha tele. Pamoja na Kazora wako pembeni pale. Rafiki zangu. Watu niliosoma nao. Jamani, wafanya kazi wenzetu wametuzunguka sisi tu majirani, yani watu wote wanafuraha kwa ajili yetu. Hakika hiyo siku sitaweza kuisahau hata siku moja, maana hii ni ndoto niliota kwa muda mrefu sana. Nitaimagine mimi ndo Sofia, Patrick ndo Kazora. Hakika napenda sana mapenzi yao. Yani kesho Sofia, lazima niji nyumbani kwako. Lazima nifike nikupe ongela zako. Hakika hii dawa ulionipa ya maneno mazuri. Hii mbinu ulionipa ni hatari sana. Kwa sasa Patrick anatapatapa. Yani muda wote ananiwaza mimi. Yani utafiki mimi ndo kazi. Muda wote ananitumia SMS. Muda wote ananipigia. Oh baby umekula. Baby umelala. Baby, ushinda kukojua? Baby, vipi? Tumbo linakuma? Yana utafimi mtoto mdogo jamani. Yana uliza kama umekula, umelala. Je, umelala upande gani jamani kupendwa raha? Kupendwa raha kama ukiwa una mbinu. Hakika Sofia wewe ni mtu hatari sana. That's why Kazora nakupenda sana, maana una mbinu tofauti tofauti. Sofia, I love you more. Yana umenipa kitu konk. Lakini mama, mimi najiuliza. Hivi mume wangu akiwa mke wa pili itakuwaje? Maana kuna sehemu nimesoma eti ni sheria mwanaume aoe anaweza kaongeza watatu mimi nikao wanne. Sasa mama tutaishije sasa mama? Yani mimi shumila wangu ni hivyo mzoea hivyo. Aanze kwenda kwa mwanamke lingine, najua kabisa eti ameenda kulalako. Yani mama mimi nina wivu. Yani hata nikiona eti anaongea na mwanamke mwingine moyo wangu unaniuma. Leo sasa eti anaenda kulalako, anashindako. Anakulako. Yani asile chakula changu, asilale kwangu. Mimi mama siwezi. Siwezi kabisa. Sasa mama, nitafanyeje au nifanyeje ili mume wangu tu asiwe mwanamke mwingine mama? Mwanangu, ondoa hofu. Usiwe na shaka mwanangu, sio kila Muislamu anaoa wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Hapana, wanatofautiana. Halafu Shumila anavyokupenda mwanangu, sidhani kama anaweza kuoa mwanamke mwingine. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kumheshimu mume wako, kumpenda yeye tu. Usije hata siku moja kumdhalau, na kila siku kama nilivyokufundisha,
onyesha mbinu tofauti tofauti, usifanye mwanaume akakuzoea. Yaani mwanangu, ukifanya zile mbinu nilizokufundisha, ukampenda mume wako na mume wako ninavyomuona mimi, hakika hicho kitu hakiwezi kukatokea. Sio wote bana, sio Waislamu wote, inategemeana tu mwanangu. Kuna watu wengine wanazeeka wakiwa wawili tu, yeye na mke wake, hajie kufikira kwa mwanamke mwingine. Ondoa hofu kipenzi. Lakini mama, wanawake wenzangu wanasema, yani mwanaume unaweza kumfanyia kila kitu unachokijua wewe kizuri, yani ukajua hapo umemaliza, lakini ndo kwanza anaenda kuleta ni mwanamke lingine, anaanza kukaa nalo, anakusahau, yani hata kukujali wewe inakuwa ni basi. Anakuwa anakuona tu kama li TV lililoungua, yani hakusemeshi, akija amenuna, hataki hata kula, hataki kukuona, lakini talaka hataki kukupa. Sasa hapo mama inakuwaje mama? Yani kumbe mwanaume unaweza kumfanyia chochote kile kizuri, lakini asione. Yani nasikia wanaume ni watu wasiojua kulizika. Sasa mama, mimi nawaza sana mama yangu. Mwanangu, mambo ya kusikia yaache. Mambo ya familia zingine wewe hayakuhusu mwanangu. Yaani ukitaka uharibu ndoa yako mapema kabisa, ukitaka mume wako aanze kuwaza mwanamke mwingine, uanze kusikiliza wanawake wenzako. Kuna wanawake wengine hawajui kushauri mtu. Wanachojua wenyewe ni kuharibu tu. Kwa hiyo mwanangu, ukitaka ndoa yako ifanikishwe, ukitaka ndoa yako isiwe na migogoro mwanangu, achana kabisa na mambo ya watu. Ishi maisha yako. Kila nyumba ina mienendo zake. Wewe unavyoishi na shumile sio kama ada rafiki yako au wale wanawake wanaishi na wenyewe hivyo hivyo mwanangu. Kwa hiyo wewe ondoa hofu. Mshike vizuri mume wako kwa mikono miwili, muheshimu, tumia zile mbinu. Umemaliza mwanangu, ondoa hofu kabisa binti yangu. Sawa mama, nimekuelewa. Mama, naendelea kujifunza vitu vingi sana kutoka kwako. Hakika nyie wazee wa zamani mna hekima sana. Lakini mama, naomba usinichoke kwa maswali ninayokuwa nakuuliza mama. Mimi sijui vitu vingi kwenye ndoa, kwenye dini. Vyote hivyo mama, mimi ni mgeni na bado mimi nakuwa. Nahitaji nijue vitu vingi sana mama kutoka kwako. Unaonekana mama wewe unajua vitu vingi sana. Nakuomba tu mamangu usinichoke. Asante sana mamangu. Asante.